Murife don't run ndo phrase ambayo imekuwa kisagaza zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya. Karibu, hii ni TLG and of course kituo nambari moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Na mtazamaji mmoja ipo kati ya phrase ambayo wa Kenya wamekuwa kiimpress na imekuwa kigo viral kwenye mitandao ya kijamii ni phrase ambayo inasema kwamba Murife don't run. Watu wengi wamekuwa kichanganyikiwa na kujiuliza maswali, Murife ni nani? Katika video ambayo imesagaa ni kwamba kuna kijana fulani ambaye inaonekana kwamba anavuruta mbuzi na kisha baadaye anapatana na polisi ghafla bila kujua kwamba wako mbele yake na anaanza kutoroka. Kisha baadaye unasikia sauti ya jinsia ya kike inasikiza ikisema kwamba Murife don't run. Sasa moja ipo kati ya video ambazo zimeendelea kusagaza zaidi, Wakenya wameendelea kuzisambaza kwenye mitandao kijamii, wengine wakisema kila jambo alafu wanaongezea pale Murife don't run. E bana, si unafahamu kwamba Kenya lazima kitu kikisagaa tu kwenye mtandao kijamii basi lazima ki go viral. Ndio story ambayo imekuwa kisagaa zaidi. Nitakuwa nakuja kuleta compilation ya hizo video hapa kwenye TLG, endelea kusubscribe. Jina langu naitwa Mach and of course tajiri wa habari. Please don't forget to subscribe and turning on the notification. Let's meet to the next video. Bye bye.